We are just human beings. We can make mistakes. How do we react to that? If we love God, for sure we love Him. When we do something that offends God, what do we do? We repent. We cannot take God's love for granted. Because we know. Your Bible,
kuoga sana. You are taking your time every time. Wewe unaangalia saa kila mara. If you don't enjoy the Bible, kama ufurahi Biblia, you don't enjoy your sermon, ufurahi hata ujumbe, you don't enjoy praise and worship, ufurahi sifa na kuabudu, you don't enjoy being in church, ufurahi kuwa kanisani. On Sunday is your day to be set to rest. Jumapili wewe ndio unaamua kupumzika. When you love the Lord, when you come to church, by the time you enter, you just feel your heart. Basi Mofibosheth
mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli, akaenda kwa Daudi. Akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mephibosheth. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia Mungu mkuu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote aliyokuwa nayo yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake vimempa mwana wa mwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa mwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mephibosheth mwana wa mwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. This is what I want to talk about loyalty. Jonathan was gone. Jonathan was gone. David was the king. Daudi akawa mfalme. Now David remembers. Sasa Daudi anakumbuka. About the friendship. Uhusiano wa Jonathan. Jonathan. Now he wants to apply loyalty. Sasa anataka aonyeshe uaminifu wake. Even to someone who is not there. Mtu ambaye hayupo. This is like he gave everything to the
yani hapo nilitoa kofia kabisa nilitolea watu wa kutoa kofia. This is a good testimony. Good ushuhuda mzuri sana. Of loyalty. Kuonyesha uaminifu. Who is good of life? He could choose one of his beautiful houses and say, give you this house. I will give you servants. I will give you everything you want. But sharing his intimacy at the table. Why is the man? Oh, it takes God's heart. When I saw the field. Praise the Lord. When I saw the field. Praise the Lord. This is how loyalty should be. In good, in bad, even towards God. Somebody told me. See, I will give them power
I will give you power unto nations. Stand on your feet.